Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo mzuri kabisa wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Africans na Mwadui FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa umeweza kumalizika kwa maajabu. Dar es Salaam Africans kufanya comeback hatari kweli kweli, ambapo Mwadui FC ndio walikuwa wa kwanza kabisa kupata goli mnamo dakika ya 7 tu ya mchezo kupitia kwake Aniset Revocatus, na Bakari Nondo Mwamnyeto akafanikiwa kuisawazishia mnamo dakika ya 22 ya mchezo huo kipindi cha kwanza, hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, Mwadui moja na wenyeji Dar es Salaam Africans moja. Kipindi tena mnamo dakika 65 Mwadui FC walifanikiwa kupata goli la pili kwa shuti moja kali kabisa likipigwa na Aniset Revocatus, na kuacha mashabiki wakianza kumlaumu golikipa wao Faruku Shikalo aliyekuwa golini. Hadi dakika 90 zinakamilika, Mwadui FC 2 na Dar es Salaam Africans 1, lakini dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa na mwamuzi kufidia muda ambao ulikuwa unapotea na majeruhi, basi Dar es Salaam Africans walitumia dakika hizo vizuri kabisa. Dakika 2 tu ziliwatosha kusawazisha na kupata goli la ushindi, ambapo Yakuba Sonye dakika 91 alifanikiwa kuongeza goli la kusawazisha, na dakika ya 92 Waziri Junior aliwanyanyua Dar es Salaam Africans vitini walikuwa wakilia na kuwapa shangwe la hatari kweli kweli, na hivyo Dar es Salaam Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Na hadi sasa Dar es Salaam Africans wamejikusanyia pointi 67 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa nafasi ya pili nyuma ya Simba Sports Club ambao wenyewe wana pointi 70. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.